make way for the boss. Watu wengine bwana asiye hapo anakimbia alafu kumbe mimi napanda mnazi anakimbia na demu fanya kazi na asile. Ah. Ibone. Mimi kitu changu. Kitu chako tunao kingine msubiri kwanza ni jamaa kaja na kisu vipi. He? Ndam nazi. Mkaja kuangua nazi rafiki yangu. Jamaa sio kabisa mwanangu sio aichi gani mwanangu amazing yani amazing kabisa baby hapa sio pa kukaa tuondoke kwa sababu hii nuksi anaweza kaja katokea baba mkwe alafu akaja maswala ya ndoa za mkika mimi ndoa za mkika sitaki nataka ndoa iwe ndoana la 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 my name is Roberto Amarula oh have you seen my Amarula so sweet.